C'est-à-dire que les garçons, c'est 3 minutes, une reprise, c'est 3 minutes avec une minute de... 4 rounds, 4 reprises. Chaque reprise, chaque round, c'est 2 minutes de combat et puis on se repose après une minute et à la fin on totalise et puis on vous montre les vainqueurs. Sawa, kuna mwingine anaibia wengine wote wako sawa.
kila mtu anaonesha ujanja wao wake kila mtu naona mambo ya gokle si mchezo hapa ni kivumbi toki kukino naona wote ni hatari mchezo si blage kabisa kumi si hatari Nikona bizia kujianikisha kini na ungopa na ungopa Referiko makini ya na wakatazo wasishikani kwa sana waachane Referiko makini Kiko makini Jezo siyata Achabi kwa nafurai kwa sana Kwa nafurai kwa sana Kwa vizuri hapa ndani ya boxe Mwana si mchezo, si mchezo, si mchezo kama Wako ndani Naona raundi ya tatu, bebe ya kwanza Naona mambo si mchezo Raundi ya tari wako raundi ya tatu Chumambo naona si mchezo, mambo si mchezo Referiko naambia, tako kwa mepiana Wana changamuka kiboko, mambo si mchezo Si mchezo Kia mshindi ni nani? Ata tusumbiri kidogo, tusikia mshindi ni nani? Panapigana wawiri, panashinda umoja Yani wanapigana huku vito na chukia Naona mambo si mchezo Naona kuna wangini watafiki wako inje Wanasema itu wanataka wajeni hili Wanashinda umoja Mkiko kia kienze Muko mwini mwini wachemo sewa tikengi Aliko mirawane kayuko Ali umaze tibi tibi ni sinu mibana ya kwa mbami mitani Nukupuka ni ukure hilo Watinze ni Pueblo Sylvain Bana munda, bana munda kukoni Misato kukosi kwa mabiyashati Ukuko vigenze Abini yuka murushako Uzi chapukati chivi Ritino mibanda ya kwa mbami mitani Mbawa Mbakumu ya mtini Silva, uyu mva gute sho gutwara ino hikano. Ashe no valeze bacane kona sho gutsinda nga muri ukebe acha kinama. Misako. Okay, ubuzu va mukinama amazo gukita amahiga nga nikinda buhinga wekana kuita. Iba ijya mbere nyina. Ijya mbere kire mu mahitano. None wize iki mu myaka iri mbere. Wize ko nzoswa kubandanya kuko kuko nzo kumatsinda n'izindi zo. Samuel tukifurije ko kurora muri muri koko. Sawa merci. Mchezo nataka kuona kidogo na kidogo kidogo nataka kucheza mchezaji mmoja anaitwa Samuel kutoka Rowero na mwingine kutoka Ngambo huko kama anaitwa Zatu kila mtu anataka kuonesha chenye anaweza jiji wako makini wanatizama kwa mbali kabisa naona wanaanza kabisa mchezo mchezo si hatari mchezo Mchezo ni hatari Mchezo na kwenda kabisa Mchezo naona ni hatari hapa Mchezo na kwenda Wana mchezo naenda vizuri kabisa Mchezo meshaanza Naona kweli wote wako sawa Kuna mwenye nazidia mwingine wote wako sawa Kitu tunachotaka hapa Tunataka tukuwaone Panapigana wawili Panashinda umoja Naona huko mashabiki wanafurahi wanasema Mwoneshe ungine mwoneshe Naona mchezo si kitu cha mchezo kabisa Naona kifumbi na jasho hapa Naona mashabiki wametulia Wanatizama gisi wanapokuja kumbi Wanatizama gisi wanapokuja kumbi Naona mmoja anasema ndakuonesha ungine tamuonesha ungine tamuonesha Sasa acha tusubiri tuone mwenye atafunga mwingine. Acha tuone mwenye atafunga mwingine. Wanapigana wawili,
wanashinda moja. Naona mashabiki wamefurahi, wametulia kimya kimya, naona wametulia kabisa, wanasema kabisa. Mmoja anasema wangu ni wa Mle, mwingine anasema wangu ni wa Arusha, sijui hata za tuone. Panapigana wengi, panashinda moja. Naona mashabiki wanafurahi kweli. Mchezo mzuri sana. Mchezo unaendeka vizuri. Mmoja anavaa kwa Arusha, mwingine ya Play. Mmoja anasema takuonesha, mwingine takuonesha. Asa sasa, acha sasa tuone. Acha tuone. Gisi mchezo wa boxe ulivyo. Naona wanaogopana, mwingine anasema anza na mwingine anasema anza. Yaani wanaogopana kabisa. Wanaogopana. Acha sasa tuone nani atakuwa mshindi. Panapigana wawili, panashinda umoja. Panapigana wawili, panashinda umoja. Tunataka tuone nani atakuwa atafunga mwingine. Mchezo wa kwanza ushaisha, hivi tunaingia kwenye mchezo wa pili. Kuna kijana anaitwa Nyuzima Samueli, mwingine anaitwa Ratu. Tunataka tuone jinsi wanavyocheza kabisa. Wanacheza vizuri hao vijana kabisa. Wanacheza vizuri, wanacheza vizuri kabisa. Wanacheza nataka niulize shabiki mmoja hapa, naonema hapa mchezo si hatari, anakubali kabisa. Yaani wote wamejiandaa, wamejiandaa. Yaani hakuna mwenye anaimbia mwingine. Nataka niulize shabiki mwingine, unaona boxer ni aje? Ukiwa na mtoto unaweza kumtia ndani ya hii game ama unaonaje? Mchezo ni sawa. Huyu mchezo ambao ana mtoto wako unaweza kumfundisha. Anamfundisha kabisa. Anaona mapua na viungo. Kina tumeona kabisa. Wote wako sawa. Lakini kila mtu anaonesha chenye aliye sawa, chenye ambao natokeana na mazoezi yake kabisa. Tunachunga majaji stone watasemaje hapa. Naona wanawake wote wametulia wanatizama. Na boxer mchezo kweli uko vizuri kabisa. Acha tusubiri tuseme, tusikie majaji sio wanasemaje. Na maneno ya Miss Domus Kosoweto kwen Montao seminari mshindi. Na vivyo uko vigenze aha. Watsinze ni Samuel Kehuji. Na washukuru sana, si wamenipatia furaha. Niko mlingi, nitaweza nitapiga tukatikia zile furahi sana. Yaani mtu akiwa anakuona mtu kiana sawa, una ma competition ingapusha kushaanza. Kia kwanza ndio nafanya. Na kisikia vizuri. Leo nasikia sikia kwa oga kupiga kwa mlingi. Yaani tunakupa kulaje la. Na tunashukuru kazi yako. Na mimi sana kazi ya ingia kwa cameraman, kwanza ndio makuta ndio nafika ndani. Haya, Mungu akubariki. Go! Naanza kujiandaa, naanza kujiandaa hapa. Muwe makini, naona wote wanatoka upande mmoja, wote wanatoka upande mmoja. Tunataka tuone nani mshindi tu. Naona mchezo umekuwa unaanza kabisa. Mashabiki wanaanza kupiga fujo wajaona. Naona mchezo na uko safi. Naona mashabiki wanafurahi kabisa. Mchezo unaendeka vizuri kabisa. Mchezo si mchezo, kitu cha mchezo. Naona wanaanza kupigana kabisa. Mchezo unaendeka vizuri. Mmoja na kwa kwa Arusha, mwingine ya Play. Referee anawaambia, iko naambia hapana kukukutana hivi. Naona iko na washauria juu wapigane vizuri. Referee kwa Matisa
mchezo unaendeka vizuri kabisa. Mashabiki samani, tunaomba kidogo mrudie nyuma. Naomba mashabiki samani mrudie nyuma kidogo. Mashabiki mrudie nyuma kidogo. Naona mchezo si hatari. Naona mchezo. Mchezo nakwenda hapa. Naona mchezo hapa. Mchezo, mchezo ni hatari. Mchezo nakwenda kabisa. Haya mambo ya wote ni hatari kabisa. Nina majaji, hakuna kuibia mwingine. Kila mtu anaonesha chenye anajua. Kila mtu anaonesha chenye anajua. Maana mchezo unadeka. Mchezo wanasimamisha kidogo na waambie si wanakataza yani sijui kukukuta shingo yani. Kila kama mchezo ni hatari hapa. Mchezo kama uko na mtoto wako usikose kumwelekeza fasi wanafundisha boxe. Naona mchezo mchezo mzuri sana mchezo kabisa. Wanaingia tena, naona huko wanapigana hapa. Mmoja anapiga huku, mwingine anapiga huku. Sasa naona mchezo unaendeka vizuri sana. Mchezo unaendeka vizuri. Mashabiki wanafurahi. Mashabiki wanafurahi wanasema. Mmoja anasema wapo yule, mwingine wapo yule. Tunasubiri sasa tuone matokeo. Tunasubiri tuone matokeo. Mchezo unaendeka vizuri. Mchezo unaendeka vizuri. Mashabiki wanafurahi. Mashabiki wanafurahi. Mashabiki wanafurahi. Mchezo unaendeka vizuri kabisa. Mchezo unaendeka vizuri. Kazi ya wawili. Mchezo unaendeka vizuri. Mchezo unaendeka vizuri. Mashabiki wanafurahi. Mmoja anasema kitu cha mchezo pako majaji si hapo wanatizama nani atashinda mwingine. Hakuna wako na referee hapa wanatizama huko makini kabisa. Wanaingia round ya pili. Naona ni hatari. Mchezo ni hatari. Mchezo ni hatari. Mchezo ni hatari. Mashabiki wanafurahi kabisa. Mashabiki wanafurahi. Wanafurahi kabisa. Mashabiki wanafurahi, wanafurahi kabisa. Mchezo unaendeka vizuri. Ninawaambia wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Naona mchezo unaendeka vizuri, mashabiki huko wanasema kabisa. Sijui kama wamepigiana kama ama magari. Wala. Naona wamesimamisha kidogo. Naona mchezo unaendeka vizuri. Huku mashabiki wanakubali matokeo kabisa. Mashabiki wametulia kisho. Sijui wanasema swaga wanatizama kabisa. Mchezo unaendeka vizuri. Mchezo mtizame kimakini. Naona wanafurahi mashabiki. Mashabiki wanafurahi kabisa. Mashabiki wanafurahi. Mmoja anasema wangu ni barushe, mwingine wape. Sasa tunataka tuone itakuwaje. Wanapigana wawili, wanashinda. Tunaona hapa ni hatari. Naona mashabiki wanafurahi. Mashabiki. Naona mashabiki kuna hatari. Ni hatari, wanafurahi. Wanafurahi sana. Mashabiki wanafurahi. Mchezo unaendeka vizuri. Mchezo unaendeka vizuri kabisa. Mchezo unaenda sawa sana. Mchezo uko safi. Mashabiki hapo wengine kuna wengine wamepiga.
anaongea na simu mmoja anasema wa kwako kifunga atabeba simu mwingine anapigiana juu mchezo unaendeka vizuri mchezo unaendeka vizuri naona mashabiki wanafurahi sana boxe na kuaga hivi naona wanafurahi kabisa referee anawaambia hivi wasipigani na wenyewe wasifahamiani wasizubai mmoja akarushia mwingine ngumi mapumziko ya dakika moja mapumziko ya dakika moja mchezo saa mchezo boxing ni hatari na mimi hapa niko naona kesho nianze kujifundisha nijiambi washabiki wanafurahi sana kabisa mchezo unaendeka safi wanatukaruka sijui kutupika wanafurahi wanasema kabisa mchezo wa ngumi sio kitu cha mchezo wana wanafurahi mashabiki ngambo zote hata tusubiri matokeo tusikie watasemaje majaji hawa wako naandika kabisa wote wako sawa wote wako sawa hakuna mwenye anazidia mwingine wote wako sawa lakini kila mtu ana Yeah.
Wasigeo Jason pole pole tu tunaona ni hatari tunaona momona ana risia wanapambana guta wazia balisi tusomea chai na mamene Tunaona lefa iko makini tunaona dhani yake. Tunaona mashabiki tunaona wanaingia tunaona hali. Ila tunaomba wewe wako wanatizama usifurahi sana usipige hata mwenzako kwa pembeni tizama pole pole. Oh,
mukoma wewe urukino baruhima komera mashabu mafasoni aprodise tu ha yaza kipanzi ke hope wengi ya pate fie kickboxing ukwenye kufar vumem kukwenye kisiste vumem ankomba treze mbeke puhu de dam alo puhu soko makielo la ganyante la ganyante se bel et bien mademoiselle mademoiselle Bonia Bonia Wanavyokunja ngumi. Nani mchezo unaendeka?
mchezo unakwenda wanamsana kwanza kidogo referee anasogea mbele anamwambia mwachane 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 sio kunyongana mwachane referee anajaribu kuambia mwambia mchezo wa 10 ni hatari kabisa kidogo mwambia kwanza majaji wametulia kabisa majaji wametulia DJ tunaomba DJ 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 tunaomba mchezo ni hatari mchezo ni hatari mchezo ni hatari mchezo ni hatari mchezo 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 No, mchezo ni hatari hapa. Mchezo ni hatari, ni hatari. Mchezo ni hatari kabisa. Mmoja anapiga huku mwingine huku. Naona mchezo ni hatari. Mashabiki, sijui wako na kiwaza ile match iliyoisha wanawake sijui. Alipoona Kiswahili anaona ngoma hapa. Anaandika kweli kwa kweli. Anaandika kweli kwa kweli. Kama watatu sana wametulia majeza sijui sema majeza makizi. Naona wengine wapongezi wametulia na kizama. Na nikasema basi mlango iko wazi. Karibu ya wapi wote wanajiita malaya dogis wanajiita sasa mmeshaona simba mkali simba mmeshaona simba kali watu wanalingana na mahero bijiji gukina nikabatuza nile turaba batsinze ngamba murabe yimvira kuko mwabo byagenze Naona mchezo unaendeka hapo unaanza kukuta ngumi ni hatari.
Nimesha sema mashabiki, tizama usipige mwenzako kumi aliyekuwa karibu na wewe. Aliyekuwa karibu na wewe usipige kumi. Kwa juku furahi, kwa juku furahi. Naona wanashana kumi. Mmoja anapiga, mwingine anapiga. Hata sasa tuone mwenye atashinda mwingine. Referee tayari, tizama. Jaji, kwa jaji, tena tuna jaji mkali hapa. Jaji mwanamke iko makini kabisa. Iko makini kabisa. Hatari, hatari. Niko naona mashabiki wanaanza kule. Mashabiki wanaanza kufurahi. Mmoja anasema wangu ni yule, mwingine ni ule. Acha sasa tuone. Acha tuone. Acha tuone kabisa. Naona hapa ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Naona bwana wake kweli kwa najua ngumi kabisa. Naona ni hatari. Ni hatari. Mmoja anapiga huku, mwingine anapiga huku, mmoja anapiga huku, mwingine anapiga huku. Ni hatari, lakini mwisho wa mchezo kizani ni maumivu. Kwa hiyo ngumi ni kizani zinaumiza. Ngumi ni kizani tu cha kwanza kuheshimiana. Kuheshimiana, nataka leo wanakunjiana ngumi. Huku mashabiki nasikia ngoa boxe ni nini na boxe kitu cha kwanza wanafundishana kuheshimiana, respect. So unasema ngo unashindwa kusoma juu ya boxe. Boxe kuna mgawao wa kusoma. Unaanza shule, unaheshimia wazazi. Unatevye mwema sana. Ni hatari. Ni hatari. Mmoja anapiga huku, mwingine anapiga huku, mmoja anapiga huku, mwingine anapiga. Acha sasa tuone. Panapiga na wawili, panashinda mmoja. Naona mmoja anapiga huku, anapiga huku, anapiga huku, ni hatari. Wanawake wanapigana kama wanaume. Beba hayo. Niko nasikia kateo mimi wanasema beba hayo. Sijui unabeba wapi. Kama nikupiga kabisa upande ushi. Beba hayo. Naona jaji mmoja hapa. Iko makini kabisa. Yeye anatizama mbele. Anatizama mbele kisa na kukunja ngumi. Yaani yawe makini kwa kuandika kwa kusini. Naona machizi wote wako kusini. Nasikutatea wote wako. Na tunashukuru sana mbona. Paku security hapa kwenye wako nafanya boxe. Pametulia safi. Tunaenda dana boxe. Mwenda napiga huku, mwenda napiga huku, mwenda napiga huku. Na mina anza kutamani, ni anza kujifundisha boxe na ugepaga kini. Kwanzia kesho, anza kujifundisha kabisa. Kwanzia kesho kabisa, anza kujifundisha. Naona ni hatari. Ni hatari. Naona ni hatari. Ni hatari hapa. Ni hatari. Mchezo unateka. Mashabiki wanafurahi. Mashabiki wanafurahi. Wanasema ile tunataka. Wanafurahi. Mashabiki wanafurahi. Ni hatari. Ni hatari. Wametulia hapa wanasema. Mmoja anasema wangu ni ule, wengine anasema wangu ni ule. Acha tusubiri. Mmoja anasema wangu ni wa Bisha. Peace. Kitu bila kuta akiendekani sawa. Neno langu ni kumpa na wambia ni love and peace. Love and peace. Nona wanasokeza kwanza. Ni boxere nini? Atatulia. Watu ndani ya boxe wanafundishana kila kitu. Acha tutizame. Naona ni hatari. Hatari. Naona mchezo unaendeka safi. Na mimi nimekosa mlinda chaguo hapa. Naona kuna mkurugenzi hapa amenata kidogo. Sijui kuna mchezo mchezaji wake hapa ametulia ngavo. Because she knows that the money that they got only thing matters is us. And if we ain't about it, we'll be home. Back at home.
Nkaya mahiganwa natwe kazaziza ikayaraba bakaraba ko natwe tubikwiye natwe bakatubika natwe
bakaja mu mahiganwa yo hanze kugira natwe dutere imbere nk'abandi. Je suis un peu comme ça. Naona wakurugenzi wa mikaa baba kwanzia kesho mimi nitajadikisha kwa juu naona ile game fresh. Wote mlango iko wazi. Uatani sema ugezi za huko. Huko mafuga. Inoti. Jose. Ni box na buse Jose yimo. Ikiwa cha mbele watatu. Cha mbele. Kubaha. Icyo bashyira imbere muri box. Icyo ushaka byose muri Nyatare. Jesse ndabona wibanje. Umukino uheze usikibona wibanje. Wari bicanye hafi ababwire murekane na bintu byo kunyungana. Sikati ni box yabisa. Bintu byose biri mu boxe ndabona Nyatare. Nyatare, bintu ni Nyatare. Bintu ni Nyatare. Kuka ni kozi na kome kweli. I boxe ni Nyatare. Ni Nyatare. Na Je suis un peu plus de temps. Special happen every time.
Tunaona Simba kabisa.
nasikia moyo natuka unanapia kati yako muda na natashinda nami nikaujipia sijui ila tu tusubiri tuone tu tuna mashabiki wana wasetu wana kari hatari na tu nawaomba msije pembeni kwa makini Gentlemen, my brothers and my sisters.